entro. Aqui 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 entro. Mheshimiwa, toka. Mheshimiwa, toka. Au mheshimiwa. Utuambie mbega lini? Utuambie mbega lini wa mama tabeba maji kwa kichwa? 2013 ulituambia tutabeba maji. Mheshimiwa, utuambie ni kwa nini mheshimiwa akina mama mboga hatuna the street lights kwa soko? Utuambie amune siki kwa matinika. Utuambie amune soko mea torete. Ajwa kuna time, munipe time. Time million. Mheshimiwa wana sabe, saya weza mingi naona masa. Na utengeneza kama barabara ni mbaya. Na utengeneza kuna kukujia. Hakuna steam. Na tunakujia paka watoto yako. Na tunajia kwa ofisi yako. Mheshimiwa, tumejua haki yetu. Tumejua haki yetu. Na tunataka haki yetu. Hospitali hakuna matawa? Hakuna maji. Hospitali hakuna matawa? Mashule inakaa gewani? Barabara ni mbaya. Na umejenga barabara kwako. Mheshimiwa, baada ya muda.